أسانت آية. Kiongozi wa kanisa, waombolezaji wote ambao wamefika hapa siku ya leo, mwasio mwasio inge nimefika hapa kwa sababu ya rafiki yangu bwana Gideon Mutiso. Kama karibu wiki tatu iliyopita tulikuwa na mkutano na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Alafu tayari tukamaliza mkutano akatuambia ana haraka anataka kwenda kwa hospitali kuona mwingine ambaye alikuwa ni mgonjwa. Tukamaliza ni nani? Akaniambia ni Gideon Mutiso. Nikamwambia kama ni Mutiso naenda na wewe. Tukaenda na naye pamoja katika hospitali ya MP Shah. Na tukakuta rafiki yangu amelazwa pale, alikuwa katika HDU na anaugua, lakini mama akamwamsha yeye na akanitambua mimi. Na nikashukuru sana. Alikuwa amepewa dawa ya kupunguza uchungu, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya mahututi. Lakini tukamwambia Mungu wakati huo. Huyo Gideon Mutiso ni rafiki yangu kwa miaka mingi zaidi. Nilimjua yeye nikiwa bado mimi kijana mdogo. Nilikuwa ni mwanafunzi huko Ulaya na nilirudi kwa likizo. Wakati hiyo baba yangu alikuwa makamu wa rais wa bwana Kenyatta. Na ilikuwa 1965. Akawa yeye alikuwa nazuru eneo hii ya mashariki ya Kenya. Na mimi nikasema mimi nitakuja ili nitembelee. Tukaja na yeye mpaka eneo hili yote. Wakati huo DC alikuwa bwana Cheluget na PC alikuwa bwana Mahihu. Wakatulaki pale Thika. Tukaja mpaka hapa Yata. Tukapita hapa. Tukaingia Mwingi. Tukarudi mpaka Kitui. Tukaenda ina hiyo barabara moja kwa moja mpaka Makueni. Na tuka Makueni tukaingia huko Kibwezi. Tukaenda tukalala pale inaitwa Hunter's Lodge. Tulikuwa na vile vile bwana J.D. Kali ambaye alikuwa mbunge wa Embakasi. Hapo vile vile kulikuwa na Kiongo Ndile ambaye alikuwa ni mbunge wa kusichwa zijirani hapa. Huyu Kiongo Ndile Jaramogi alimtuma yeye kwa masomo kule India. Alikuwa marafiki sana. Na vile vile baadaye tukakutana na Paul Ngei. Ngei nilijua kwa mara ya kwanza nikiwa mtoto mdogo wakati walitoka kwa jela. Na tukamsindikiza yeye mpaka kule kwake kule nini nini Kangundo hapo Tala. Hapo ndio nikaona Wakamba ambao wanaimba imba na kutumbeza watu pale. Na Ngei alikuwa anaongea kwa nguvu sana wakati hiyo juu ya mambo ya mashamba. Ndakajulikana kama bwana mashamba. Sasa wakati hiyo Gideon Mutiso alikuwa mbunge hapa. Na kama mbunge mpaka ile uchaguzi wa mwaka 69. Sasa tukarudi nikampata yeye kule kwa bunge tena 1970. Wakiwa na bwana Ndolo Aya. Tukaongea na yeye vizuri sana wakati hiyo mimi nimetoka Ulaya. Sana niliona mtu ambaye ana moyo ya kitaifa, moyo ya kuona ya kwamba Wakenya wanadumisha hali mazuri ya kimaisha. Wakati hiyo chama cha KPU ilikuwa imepiga marufuku
baba yangu na wale wabunge wote wa KPU walikuwa wamepelekwa kule detention. Sasa Mtiso akawa pale, na baadaye 1971 ukatoka ile mlipuko. Mtiso nayo akabebwa, akashtakiwa na maovu vile walivyosema wakati huo. Kukawa vile vile amri jeshi mkuu bwana General Ndolo. Wakati hiyo vile vile kulikuwa na ile nini mkuu wa sheria Attorney General, napana Chief Justice Kitili Mwendwa. Kwanza Kitili Mwendwa nilijua alikuwa permanent secretary wa Jaramogi, kama Jaramogi alikuwa waziri wa Home Affairs. Akawa the first African Chief Justice. Na Kitili vile vile akatolewa wakati huo. Alafu watu wengi walikuwa wakashtakiwa, Profesa Ouma Muga walishtakiwa, Oyange Mbaja, hata kunakuwa mwingine kwa anaitwa Owino. Walikuwa Wakenya wengi ambao walishtakiwa wakati huo, wakahukumiwa kifungo ya miaka mingi 9. Ametoka 1980 kwa jela. Tukakutana na yeye wakati alitoka, nikaenda kumuona yeye kwa nyumba yake kusema pole. Sasa baadaye miaka mbili baadaye mimi nikaenda pale ambaye alikuwa ametolewa. Mimi nilikuwa nilishtakiwa. Nikaingia kamiti, kutoka kamiti nikapeleka kule Naivasha. Maana yeye aliona mwangaza ya Mungu kule Naivasha. Ndio akawa mkatiliki kamili kabisa. So mimi nikaenda kule vile vile. Nilikuwa na maneno ukienda pale mara ya kwanza ni Biblia unapewa ya agano yote mbili. Alafu tena unapewa Qurani. Hayo peke yake ni vitabu vile unapewa. Na yule mhubiri anakuja kila mara moja kwa wiki. Mnakaa na yeye na mnaomba na yeye. Kwa hiyo zote. Ile shamba pale Mwikitisa alikuwa analima, mimi nikaanza nikalima hiyo shamba. Hiyo. Nikakaa hapo, nikapelekwa kutoka kamiti Naivasha, kutoka Naivasha nikapelekwa kule Shimo la Tewa. Kwa Shimo la Tewa nikapelekwa huko Manyani. Nikaona mafunzo mengi zaidi. Na nikatoka na baadaye nikarudi tena. Tena nikatoka tena nikarudi tena. Mara ya mwisho nilipotaka kwenda kupeleka mimi mara ya nne, mimi nikatoroka nikaenda Ulaya. Baadaye tukapigania mpaka wakatoa ile section 2A. Na baadaye sasa Mtiso akarudi tena kwa bunge na sisi. Nilipata yeye kwa bunge, alikuwa amerudi 1983 na akawa pale, tukakaa naye kwa miaka 5 katika bunge. Kwa hivyo yeye ni rafiki yangu. Tumeketi naye, tumetongea mambo mengi zaidi. Yeye ni mtu ambaye anataka mzuri kwa Kenya. Yeye ni mzalendo wa taifa letu. Ndio sababu nilisema, ingawaje nilikuwa na matanga mengine kule kule Murang'a huko Kiharu, nikasema nitapita hapa hata kama tu kwa muda mfupi peke yake. Mtaniruhusu baadaye niende huko Murang'a. Niko hapa na aliyekuwa naibu wa gavana wa Nyeri Mama Caroline Karugu. Niko na bwana Kamau Mweha ambaye anaitwa Kamau wa Raila. Sasa taifa yetu kama Kenya tuko katika hali mbaya. Juzi mimi nilienda mahali naitwa Shakahola. Shakahola. Kwa ile pasta ambaye anaitwa Makenzi ambaye ni mpukamba. Nilikuwa nataka kwenda
nijue ukweli. Kwa niaba ya Wakenya wengi ambayo hawezi kupata nafasi ya kwenda huko. Ndio sababu mimi nilienda. Na nikaandamana na wabunge kutoka hiyo eneo ya Kilifi. Wabunge tatu walinisindikiza kwenda huko. Kufika pale kwenye mlango, naambiwa ati hapa sasa ni special operation zone. Mkuu gazetted wananchi hawakubaliwi kuingia ndani. Ati nafanya uchunguzi. Nikasema uchunguzi gani mbani nafanya kwa giza? Kama nafanya uchunguzi ya maovu, inafaa wananchi wakubaliwi waone. Hata waandishi wa habari wakubaliwi waone. Wapiga hata picha ili wananchi wajue kitu gani imefanyika hapa. Kwa kama nyinyi wenyewe ndio mko pale mnafanya, wananchi wataridhika namna gani ya kwamba yale ambayo mnawaambia ndio ilikuwa ni ukweli? Si mpaka hiyo mshahidi. Lakini sasa wanasema ati wanafanya uchunguzi. Nasema uchunguzi gani? Watu wameuawa tayari, wamekufa, wamezikwa, makaburi ziko pale. Naenda mnafukua, mnatoa maiti, siri gani? Anasema hapana, iwezi kukubaliwa. Iwezi kukubaliwa. Basi mimi nikamwambia najua nyinyi mnataka kuficha mambo mengine hapa. Maana yake huyu jamaa mnasema anahusika, tumeona kwa picha kwa maombi zingine. Akiwa na hao viongozi. Wakawa wanaomba pamoja. Wanaomba pamoja sasa ile ambayo wanalaani mimi na Kalonzo. Hawa ni kwa pale kwenye mtari ya mbele. Sasa jimi nasema atiwezi kuingia hapa. Mimi nasema kuna kitu ambayo nyinyi mnataka kuficha hapa. Lakini hata mfanye nini, ukweli itajulikana baadaye. Na ukweli ndiyo itapata kufanya sisi tu huru kama Wakenya. Sasa nikakaa pale masaa matatu. Ndiyo mimi nikatoka Shakahola bila kuingia huku ndani. Lakini kuna mambo pale ambayo inaendelea. Sasa nikiwacha hiyo maneno, tuko katika hali mbaya zaidi, maana hali ya maisha imekuwa juu zaidi. Gharama ya maisha imepanda. Muona sisi tumeongea ati bei ya bidhaa muhimu kama unga imejiko juu. Wananchi wa chini hawezi kumudu. Alafu sasa unataka kuongeza ushuru. Ushuru ambayo inaongezwa itaumiza wananchi wengi zaidi. Mwana watu wa mama hapa, umetengeneza nywele vizuri, hata hizi nini, makucha, sawa sawa. Sasa hiyo yote sasa unaongeza ushuru kwa hiyo. Mama mtaenda wapi? Mama utaenda wapi? Hiyo biashara ya hiyo nini itakufa. Ushuru. Tunasema serikali inaweza tu kuendelea mbele kama inatoza ushuru. Lakini Wakenya tayari wanatoa ushuru mingi zaidi. Kama unaweza kuziba pale ambayo inavuja, hakuna haja tena ya kuongeza ushuru. Lakini hata ukiongeza ushuru maradufu au mara ngapi, usipoziba ile shimo pale ambayo inavuja, ni kazi bure. Hiyo pesa wananchi watatoa na itaenda kwa mfuko ya watu wengine tu. Tuliingia kwa serikali na Kibaki tukiwa na Kalonzo. Uchumi ulikuwa mbaya zaidi. Hatukuongeza ushuru. Tuliziba zile mashimo, ile mianya pale ambayo wanapenya naye na kutoa hizo pesa zetu. Na uchumi ikafufuka. Pesa ikazidi kuingia ndani. Mapato imetoka bilioni 500 200 na kitu. Tukafika bilioni 500, ikaenda kafika bilioni 800, ikafika trillion 1 tukiwa na Bwana Kibaki. Uchumi kianza kumbea kwa 7% juu zaidi ikijafanyika katika taifa letu. Kwa hiyo hii serikali haina haja ya kuongeza ushuru. Ushuru ambayo Wakenya wanalipa tayari inatosha. Lakini wazibe mianya pale inavuja. Sasa mimi nataka kumaliza kusema namna hii. Mimi na Kalonzo na Martha Karua si wande wazimu.
sisi tumesema kama sisi tumeshindwa tunapiga saruti nasema alhamdulillah ende mlidi mbele lakini kama kuna shuku nasema mpaka ukweli julikane atuseme ati bwana Ruto toka tunasema tuangalie fungua saba tungua saba Ili tujue kweli. Ama namna gani? Ama namna gani? Tukasema namna hiyo tumefanya makosa? Kama wewe ulishinda, kuna shida gani? Tufungie saba, tukague, tuseme alhamdulillah. Tutakuheshimu kama mtukufu rais, mheshimiwa rais. Lakini umekataa kufungua saba. Sisi tulishinda na wabunge. Tulipata wabunge wengi zaidi kama Azimio. Tukapata magavana wengi, hata masenator, hata ma MCA. Haya yote tumepata. Na nikiwa hapa mpaka mimi nitoe shukrani sana kwenu Makamba kwa kura ambayo mlitupigia sisi. Ile mshale ya Kikamba mlirusha kule msituni ilipiga swara. Swara yuko ndani msituni kule. Ndiyo tunasema swara yetu tutapata. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatoa shukrani sana na tunataka kuomba Mwenyezi Mungu aweke rafiki yako yetu pale pema peponi. Asanteni sana.